sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumamosi. Tukianza na gazeti la Mtanzania, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Abidali nilishindwa kuibadilisha Barcelona. Hii ni habari kutoka huko Barcelona, kutoka moja ya viongozi wa pale Barcelona. Simba kuitetemesha Dar. Diamond Platinum asisitiza kushusha show ya kihistoria. Hii ni habari kuhusiana na Simba Day ambayo inafanyika leo. Tuisila Salponga Mukoko kuliamsha leo. Hii ni habari kuhusiana na wachezaji wa Yanga pale. Wakati wila zako nzuri kabisa la Nipashe, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Coutinho sasa aituliza Arsenal, ageukia UEFA. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji Coutinho ambaye alihisiwa tatua pale Arsenal. Senzo sababu za kujiuzulu Simba. Hii ni habari kuhusiana na sababu kubwa iliyofanya Senzo aondoke pale Simba. Hasa kupata habari hii nunua gazeti lako zuri kabisa la Nipashe. Ni Wekundu Day, wapya wote kucheza leo. Mo amuonya Morrison, Steven naye apewa mtihani mzito. Leo ni siku ya Simba Day, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yatafanyika siku ya leo pale ndani ya uwanja wa Mkapa. Pia Mo ametoa onyo kali kabisa kwa mchezaji Morrison. Ukija gazeti la habari leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. 16 kuwakilisha Pwani liaza taifa. Hii ni habari kutoka kurasa 23. Madam Rita amjibu Harmonize. Hii ni habari kuhusiana na madam ambaye anasimamia show ya BSS. Simba wana jambo lao leo. Hii ni habari kuhusiana na Simba Day. Mo akili udhaifu kusaka wachezaji. Ni kwamba Mo amesema kuna udhaifu katika masuala mazima ya usajili. Wakati kile nzako pendwa kabisa la jamvi la habari upande wa sporting, kuna habari zifuatazo. Kuhusu uteuzi mwana FA, Mungu ni mwema. Ni kwamba mwana FA anamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuchaguliwa. Simba yajipanga kufika makundi. Waamuzi sawa Tanzania bara na visiwani washiriki kozi ya FIFA. Kwa hiyo habari hapa juu ni kwamba Simba amekisha anajipanga kuhakikisha wanafika hatua ya makundi kwenye mashindano ya klabu bingwa. Messi sina matumaini ya kubaki Barcelona. Mazingiza siwezi kuzungumzia klabu yangu ya zamani. Mganga mkuu Amana aifagilia mabingwa. Onyango nashangazwa na wanaoniita mzee. Ni kwamba baadhi ya watu wanamuita Onyango mzee wakati bado kijana kabisa. Wakati pia zako kupendwa kabisa la wanasporti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Makocha walioonja mzuka wa Simba Day. Haya ni baadhi ya makocha ambao wameweza kushiriki Simba Day. Hapo vipi Salponga imeisha mwanangu, atua na Kagere Yanga wa Mdaka. Cedric mazoezini Jumatatu. Wakati sehemu ya chini hapa kuna habari kwamba huyu Morrison bwalia mtawataka tu. Hii ni habari kuhusiana na mbwembwe za wachezaji Morrison na mwalia ambao combination yao imeonekana kupendwa zaidi. Wakati ukija kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti kuna habari hapa kuhusiana na finali ya UEFA Champion, ni kati ya FC Bayern Munich na PSG. Wakati kuja wenzako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Tunaanza upya. Hii ni habari kuhusiana na siku ya Simba Day. Another level, Diamond Kunta Twanga Tundaman jukwaa moja. Ni kwamba show hii ya Simba Day itasimamiwa na wasanii wakali kabisa. Mo Dewji, kuna surprise yenu hapa, pesa ipo. Ni kwamba Mo Dewji amesema kuna surprise kubwa kabisa katika siku hiyo ya Simba Day ambapo kutakuwa kuna mechi kati ya Simba Sport Club vs Vitali O kutoka pale Burundi. Gazeti la Sporti unakuta habari kama adhabu ya fimbo ndio inaua soka la Tanzania. Hii ni habari kuzani na baadhi ya wachambuzi kuhusiana na soka la Tanzania. Dege la GZM la mpitia Salponga kimafia. Ni kwamba GZM pale ameshusha mchezaji mwingine pale Yanga. Mo atema cheche Simba. Ni kwamba Mo amezungumza mengi kabisa kuhusiana klabu ya Simba. King Kiba kutetema anga la Azam Sporti Festival. Ni kwamba siku ya Azam pale atakuepo Alkiba. Kazi imekwisha, tunamalizana na kimya kimya tayari. Man City yahitaji huduma ya Kobay, nguvu ya kipaji. Hii ni story. Asa kwa chini hapa kuna habari zifuatazo. Nani kakudanganya Mixon ajaenda Yanga? Kakimbia tu Chama. Bongo Stars BSS yarudi kwa kishindo kikali. Hii ni habari kuhusiana na shindano la BSS. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la bingwa
kuna habari zifuatazo. Messi amvuruga kocha mpya Barcelona. Ni kama kuna maelewano mazuri kati ya mchezaji Messi na kocha mpya Barcelona. Simba Day, Mo afichua siri yake. Morrison awaita Simba uwanja wa Mkapa na Hulu, awataka kutokosa kulisoma bingwa. Agusia kinachomkuna kwa kocha Seven. Tumebeba wenyewe msitufoke. Yanga washangaza Simba kutokwa povu kisa kubebwa kwa bosi GZM. Saponga ndani ya nyumba, Mido Mwangola naye huyo. Hii ni habari kuhusiana na usajili wa Yanga. Pia kuna habari kwamba Tuisila Tonombe waanza chezao. Hii ni habari kutoka ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ukija kwenye gazeti la Champion kuna habari zifuatazo. Sehemu ya juu kabisa kuna habari kwamba Simba Morrison atatupa penalti nyingi msimu ujao. Hii ni habari kwamba Simba wanategemea makubwa kabisa kutoka mchezaji Morrison. Haya, chongeni tena sasa. Yanga yashusha jembe la Ghana lililotakiwa na Simba. Ni kwamba Yanga amewazidi kete Simba kwa kumchukua mchezaji huyu kutoka Ghana pale. Lasomewa dua uwanja wa ndege, laahidi makubwa. Ni kwamba mchezaji huyu alivyotua tu pale akapigiwa dua kali kabisa uwanja wa ndege. Simba Day, level ya kimataifa. Simba kutambulisha silaha zote kali. Morrison Mgalu kuteka show. Mo asema kuna surprise za kibabe. Mo atema cheche amwaga mabilioni Msimbazi. Ataja sababu za kumshusha Mugaru Simba. Wakati pale kuna kikosi cha Simba kuanzia goalkeeper mpaka 11 pale. Medi Kagere atua Simba. Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako pendwa kabisa hili la Champion, kwamba Medi ametua rasmi kwa ajili ya Simba Day.